ukora mtupu. Na hiyo hiyo hospitali ni ya Gavana Malombe. Unajua ya kwamba Gavana Malombe sio mwizi, lakini watu yake wamekuwa wezi. Unaweza kumbali? Endelea kuimba. Pia ukienda hata utaki picha, lazima uandikiwe ukapigwa picha. Ya nini? Na picha lazima uende ukapigwa nje. Hata meno. Mimi nimesumbuliwa na watu wakiniomba pesa. Imagine. Kwa hivyo peleka hiyo ujumbe. Hata ukimu unapigwa picha. Akianza kupeleka watu Mbinguni, aanze hapa Mwingi. Heshimu wale wengine. Wale viongozi wameshambuliwa waheshimiane. Mimi nikiomba Gavana kitu nataka anisikize na masikio. Yes. Akiniomba kitu nimusikize na masikio. Lakini madharau. Usiletee Mulyungi. Hakuna. Kile tabaka peleka kwa mama yako na bibi yako. Lakini usiletee Mulyungi. Kile tabaka wewe. Kama mbele kwa mbele. Kwa mmoja. Haya basi. Kile tabaka. Haya haya. Mheshimiwa CS Penina. Tumefahamiwa na elephant. And I've been in touch with you. And I thank you even yesterday you called me. Kwa hivyo tia bidii. Kwa sababu hiyo nzuri. Inatuharibia mashamba, inaua watu. Kwa hivyo angalia ndio hiyo maneno. Umalize. Na pia mambo ya compensation, sukuma. Nilikuuliza bunge and you confirmed that you are going to compensate. You are going to compensate those who have been affected. Hakuna maji mingi. Hakuna. Maji ni account. Lakini saa hii hakuna maji mingi. Ati tunatukiuliza watu ya maji hapa wanasema generator imekatwa, stima imekatwa. Stima mahali kule inapambiwa imekatwa. Hiyo ni wizi na ukora. Hiyo ndio naongea. Kwa hivyo tuangalie hiyo maneno ya maji. Wale wako hapo wa governor wamwambie ukweli. Mambo ya kusema ati Mulyungi ni mbaya, wachana na hiyo ukora. Na mashetani. Waende muambie ukweli, Mwingi hakuna maji. Kama ni stima imekatwa, aongee na minister wa stima. Minister wa energy. A connect. Ni kuongea tu na wao. Na mbili utalipa baadaye. Yeah. Eu, e com ele...